Mimi ni Zakaria Aza, Kondo Mshana. Niko kijiji cha Mtii, kata ya Mtii, wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro. Ya kwa kweli shughuli ambazo ninazifanya sana sana, kama tumefikia kipindi cha kilimo, basi nitakuwa niko shambani. Then kama basi kipindi kile cha kilimo hakijafikia, basi nitakuwa natengenezea migomba. Maana huku kwetu shida maji. Ningekuwa pale nyumbani kuna maji ya kutosha, basi ningekuwa niko na bustani. Na labda kuna matatizo gani ambayo yanakabili sana jamii ya eneo hili? Yaani swala la uchumi hasa ndio tatizo kubwa. Swala la uchumi, kwa sababu hapa kwetu kwa kweli hali unavyoiona ya mazingira, miundombinu ya kwetu ambayo kwa shamba zetu unavyoona kwamba sio tambarare. Lakini kama tungekuwa labda na maji ya kutosha, basi tungeweza tukafanya matuta ukalima kilimo kizuri ambacho kinaweza kukuingizia mapato. Labda kwa wewe unavyofikiria, kuna umuhimu wote wa jamii hii ya kijiji cha Mtii pamoja na vijiji vingine kuhifadhi mazingira ya msitu wa Chome? Umuhimu upo, kwa sababu kwanza msitu unaleta hali ya hewa nzuri ambayo ni oksijeni ambayo tunaweza kuitumia sisi na viumbe vingine. Alafu pili, msitu ukihifadhi, basi unapata mvua ya kutosha. Mimi kwa umri wangu mwanzoni kabisa, kabla hamjaanza, hali ya hewa ilikuwa ni nzuri, lakini hapa mwishoni ya miaka ya jirani kukatokea uharibifu. Uharibifu ule ulileta athari, sawa. Lakini sasa hivi baada ya uhifadhi kidogo, ile hali ya mwanzoni inaanza kurudi. There are many of them, a lot, everywhere. Katika kata ya Vuje, kijiji cha Vuje kinaingia katika mradi. Kwa hiyo baada ya kuambiwa tuwe kwenye mradi, tukaitwa kwenye semina. Tukaambiwa kwamba kutakuwa na mashamba darasa. Kwa hiyo tukaitwa semina ya siku tano kwa ajili ya kufundishwa namna ya kuendesha shamba darasa. Tunatakiwa sasa tuwe na kamari, sasa sijui ipo hiyo. Baada ya kumaliza, tukapewa jukumu tena kurudi huku sasa, tuchague wakulima katika kijiji. Ambao watakaingia kwenye shamba darasa, ambao watakuwa ndio walimu wanalipwa kwa kilimo.
Kwa hiyo tukaja tukachagua wakulima 25. Kwa 25 tukawaita na wao ili tuwape mafunzo ya kulima, amekwisha shamba darasa. Wale wakulima tukawaita 25 tukawafundisha. Tukubaliana wakaelewana. Baada ya hapo tukaambia tuchague wakulima tena wawili ambao wale watakuwa wakulima vichocheo, ambao watakuwa ni kama wasaidizi wakati bwana shamba na mimi basi wanasaidiana nao. Kwa tukachukua tena wakulima wawili wakapelekwa tena semina ya siku 4. Pia wakuja shamba darasa ya karibu. Alivyorudi tukaendelea nao, lakini bahati nzuri au mbaya, mmoja akajitoa katika shughuli. Kwa tukabaki na mmoja ambaye tuko naye mpaka sasa hivi. Kwenye shamba darasa tulianza kutayarisha shamba. Baada ya kutayarisha shamba, tukaji tukachanganya mbolea na ardhi, tukaotesha mpaka na kupalilia na kukagua uchunguzi wa mimea. Kila baada ya wiki tulikuwa tunakagua mimea yetu kwamba kuna tatizo gani. Kwa hiyo vikwazo tulivipata na mafanikio tuliyaona. Kwa mligawanywa robo mbili, na robo moja tulipanda kitaalam kama tulivyokuwa tumezoea, kitaalam na robo kienyeji kwa kama tulivyokuwa tumezoea. Kwenye kitaalam tulipanda kilo 67 na tukavuna kilo 785. Kwenye kienyeji 670. Kwa kweli mchango wetu ni mzuri, kwa sababu kwa mfano mimi ni mkulima kichocheo, alafu katibu msaidizi pia ni mwanamke, mtunza hazina pia ni mwanamke, kwa hiyo tunashiriki sana. This project was assigned to Faida Mali to establish those 8 economic groups. Now, after establishing these economic groups, they are now in working together. These 8 groups have come together to form an agricultural marketing network called Shengena Agricultural Marketing Network, to make them lead for the marketing. Actually now, after the implementation, we hope the ginger, because the ginger is the first priority for these people of Same, for income, for when they will be produced in a good quality and a good quantity, they can save them for poverty alleviation. Make this a natural reserves is most important for the community, because the people living surrounding the forest or the reserve around those, and those people is where the project has been established. So they are supposed to conserve the forest in order to get water. And this water, as I said before, this water is for the irrigation. They can get many opportunities from the forest. I'm happy to be with Ongawa, like I said. I've been working very closely with them. I learned many things from Ongawa. And actually, Faida Mali with Ongawa, they are friends actually. They were working together, strong working in order to empower those people in ginger production, actually in marketing strategies. So far, as I say that, we have already established marketing centers like that. At Bombo, you can see there is a farm, as a special farm for the training other farmers to see what they are supposed to do. More of that, we have groups. There were no any group there, but the group, economic groups are there. Now they're increasing. The project aims to have 8 groups. Now they have added more groups, like now there are 10 groups more. Okay? There were no any network, umbrella body, that can manage to operate together with that small groups. Now we have an umbrella there already. You are going to see there. Already it is there. We don't have, we have no water collection centers, the collection center there. So this is the things that have been happening. Before there was no.
mambo mengi kama vitu vya ndani, kwa mfano vyombo. Dada nyingi nalipata ila ile kuipata, na pia naye ananijawia na anaweza kununua vitu vyangu vya ndani. Mambo mengi tu ambayo nimepata. Katika huduma za mbozi faida nilizozipata, kwanza kuna vitu ambavyo nilikuwa mimi sina uwezo wa kuvipata. Ndio. Kama vile nyumba, TV, sola kama hiyo. Ilikuwa kama ni TV na kwa nilikuwa naona kwa wenzangu. Lakini nilikuwa ule uwezo ambao na uwezo. Na sisi wakulima wadogo kama sisi nilikuwa. Ile hela baada ya kuvuna, nilichukua hela kidogo nikanua mbegu, nikaongezea mbegu yangu ambayo ilikuwa shamba nikaona ni ndogo. Nikachukua hela nyingine nikanunua uwanja. Maji yetu kwa kweli haiwezi kuwa na vita, kwa sababu maji yetu kwanza ina viongozi ambao wako kamili. Na maji yetu bahati nzuri ilipata msaada kutoka mashirika, shirika hili la Ungawa. Basi huona maji yetu ikawa ni nyingi, kwa sababu mifereji imejengwa. Sema tu ni sehemu ambazo kwa kweli ukitumalizia tu kidogo, ile sehemu ikiwa imemalizika, sehemu ambazo zimebakibaki, sasa ni mfereji wa Mgambo. Basi takuwa maji haina sehemu, kwa sababu maji ya Mgambo ndio tunaweza kutukatemsha mpaka huko tukaifanyia kazi. Mimi Ungawa naikubali kwa sababu kwa kweli imeleta elimu nzuri kwa ajili ya uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo ndivyo ninavyoiona hivi.